just got the airwaves on lock. William Tuba. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto Willie M. Tuva. The People Station. Radio Citizen. Radio number one. Into the most important part of this show. Tunasherekea akina dada. Na kwenye studio nipo naye mwanadada mrembo. Hebu wimba tu line moja. Mimi sitaki hata sijui ati nikuite jina. Just give us a line. Just give us a line, darling. Eti. Okorano ngome sana. Natambolata na ranchover. Iyo musara kumone langa. Na nakunga moko na futaka. Obo mayanga isantima. Jamani. Jamani, Alicia, unanifanya nijishangae mbona mimi kwa nisina sauti? Kwa sauti. Kwa sauti nzuri hivyo. Na utunzi na uimbaji mzuri hivyo. Na sura yako ilivyo nzuri. Akakuacha tu. Akachoka tu, akakuacha tu. Flash umesikia hiyo? Azungu ni vicha. Ni vicha. Hivyo tu, imagine like that tu hivyo tu. Imagine. Hiyo ni hate speech. Unajua? Wakati kama huu tunasherehekea. Ama wewe ndio ni mwanzo story men's ya wapi? Wakati kama huu tunasherehekea. Women's Day. Women. Sema hivyo. Mimi sijaacho. Mimi sijaacho na mtu yote. Uko tu hapo hapo. Alicia, karibu sana kwenye studio. Asante sana. Happy to be here. Happy to be here. Unapendeza sana. Asante wewe pia. Nimefurahi kukuona. It's been a long time. It's been a long time tangu ile siku tulile tukanywa kahawa kule. Tusitaje ni wapi. Watu waenda wakajua simu. Watu wasije wakajua simu zetu za siri. Life inakupelekaje? Leo ni siku ya wanawake. Naomba nikuulize swali la kizushi. What is the difference? Kuna tofauti gani kati ya a woman and a lady? Hakuna tofauti. Okay. Nafikiri nafikiri ya woman ni msichana ambaye amekomaa. Okay. Mkubwa kiumri. Otherwise, a woman can also be a lady. So you can be a woman and you can be a lady. I'm both, actually. Okay. Yes. Kuna kwaga na ile ati be a lady like, inajua inabidi uwe kama mwanamke. Ushaisikia mtu akiambiwa kitu kama hicho? Ama nyumbani, sasa kama unatokea kwa boma za Kiafrika Afrika. Mama yako atakwambia wewe inanikwaza. Kitu na mwanamke. Uwaga inanikwaza sana, sana, sana. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza, nina mdogo wangu wa kiume, kwa hivyo nimesikia mara nyingi, na wewe ni mwanamke unafaa la la la. Yeah, you need to carry yourself in a certain way. I think it's okay. No, it's not okay. Why? We're all equal. Sasa mtoto wa kiume akikaa kama miguu zimekaa namna hii sapa pia wewe wa kike ukae miguu hapa. Mimi pia nikivaa trousers sineza kae hivyo. Flash, unasemaje? Leo tunakulemea. Leo zote zote nakataa. Flash unafikiri Flash atakataa? Vitu zako zote leo nakataa. Flash, tukae vipi? Tukae vipi? Kuna ile. Of course kuna siku kama hii tena. Yes. Kuna ile heshima ya mwanamke. Kuna ile kukaa kike, unajua? Kiheshima. So huwezi kuwa ati unataka kukaa kiume. Ati sababu wanaume wanakunywa sana na unakunywa sana. Ama sababu wewe uko unaona hivyo ndio vitu. Vina unajua mwanamke ndio ni muhimu sana kwa dunia. Bila mwanamke si vitu. Wacha nikupe statement flash. Mwanamke ndio uti wa mgongo katika jamii. We are the backbone. Kweli kabisa. Si ndio? Of the society. Lakini kuna conditions nyingi sana. Yaani ili mwanamke apate heshima kuna conditions. Ndio unahisi nakukwaza sana Alicia. Ile inanikwaza sana ni ile kwanza kazi za nyumbani. Yaani like unaekelewa wewe ndio mwanamke, I'm like no. Lazima uzifanye. Napenda kuzifanya lakini sizifanye kwa sababu mimi ni mwanamke. Na siamini kwamba lazima yeye mwanamke ndio afanye. So nafikiri tuheshimu wanawake for free by the way. Kwa hiyo ukiwa nyumbani kuweka condition. Ukiwa nyumbani ujisikia hautaki kuandaa chakula cha dinner, hautaki kuandaa chajio, usilazimishwe kwa sababu wewe ndio mtoto wa kike. Mtoto wa fulana pia aitwe ambaye nenda jikoni katika andae dinner. Of course. Ni mwanamke yupi ambaye unamsherehekea sana siku ya leo my sister? Mamangu mzazi. Kwa lipi haswa? What is the most memorable thing unamkumbuka? Unakumbuka kuhusu mamako mzazi? Yako mengi sana sana sana. Lakini siku ya leo like as we speak, niko kwenye situation ambayo asinge ni support ninge collapse. Okay.
alafu sio mama wengi wanaweza kusupport. Wengi wataku blame. Sijui okay. Kwa nini mama zetu wengi wako hivyo. Wanataka tuwe sijui vipi. Mimi nilikosea sehemu, nikajiweka kwenye situation mbaya, lakini bado anani support and it means the world to me. Sehemu gani ulikosea na situation ipi mbaya ulijika ndani? Hapa nimejifunza kitu. Hapa nikiongea nafaa kuwa makini. Ama cha kuwa makini bana, mambo yetu tunafunguka. Hapo kitoboa siri. Eh. Wewe unaamini kuna siri? Inaenda kwa mablogs. Haiendi kwenye mablogs. Unaamini kwamba kuna siri dunia hii? Yeah. Nani anajua hiyo situation yako wewe na mamako na ndugu yako labda. Ndugu yako atamwambia mpenzi wake wa kike. Mpenzi wake wa kike atamwambia dada yake nyumbani. Haitafika kwenye radio. Susikie, mpenzi wake atamwambia dada yake. Dada yake kumbe anajua dada Melody si nzuri. Atamwambia ama atamwambia blogger. Kufumba na kufumbua iko huko. Sio unajua bora ukiweka hapa alafu unasema this is what I say in this context. Hey, hey. It's not going to work today. Lakini namsherekea sana mama mzazi. Okay. Yeye yeah, ndo mwanamke wa kwanza. Tuzungumzie kuhusu hapa Kenya, ni mwanamke yupi ambaye unamkubali sana kwa lipi? Naweza nikamtaja Mariamu. Yeah, unamtaja. That's why they're celebrated. Legacy lives on forever. Hongera mother. Wow. Uh-huh. Yes. Una do you remember any of her speeches? Do you remember her quotes, anything? I just remember how humble and simple she was. Okay. Yeah, and traditional. Wow, msikilizaji ni moja kwa moja, yani one on one nikiwa na dada yangu Alicia ambaye tupo naye jengoni siku ya leo. Amekuja kutambulisha kazi yake mpya ambayo anaiachia siku ya leo, na tena kwenye kazi yenyewe akawa amemshirikisha mwanadada Lady JD. Mlipatana wapi na Lady JD hadi mkaishia kufanya muziki? Najua mmekutana kwenye events na nini na nini, lakini je, ili wazo la sasa tutoe muziki. Eh, ni kitambo by the way, wimbo tumeuchelewesha sana. Mbona mmechelewesha? Tulitaka siku kama ya leo, International Women's Day. Tuli record hapa Nairobi. Kwa hiyo nyimbo tayari, tayari pamoja video iko tayari. Bado video haipo tayari. Lakini audio ipo. Yes. Na audio una imani itatikisa sana. Yes, lazima jamani, kama two sauti queens, ni yako. Two queens, two exactly. Queens. Yeah? Unajua DJ Diti zetu wanakuwa wamemuita king. Wanasemaga alipitiliza jina la queen, anaitwa king. Kingi. Kwa hivyo wewe na Kingi mmeingia studioni. Anaitwa Komando. Ulishowahi kuingia studio na ukafanya kazi na Juliana Kanyamuzi? Yes. Best experience ever. Experience yake na ya JD, utofauti upi ulijitokeza zaidi? Nafikiri ya Juliana it will always be special kwa sababu ilikuwa ya kwanza na nobody knew me. Ulikuwa kadogo kadogo. Nilikuwa mdogo, nilikuwa mshy, nilikuwa mwoga, nilikuwa sijawahi kutoa wimbo. So it will always be, you know, my favorite featuring ever. Alafu pia she just made things so easy, you know, like alikuja Nairobi, mimi sikumlipia flight. Akaja mwenyewe. Alikuja. Wow. Na akaniambia you are a great songwriter and I'm here for the song. Wow. And akaniambia wimbo wako utaenda mbali. Wow. Alafu nilipoenda kufanya video, kwa sababu nilienda kufanya video Uganda, niliona okay. Siwezi bora mimi niende kuliko yeye akuje, kwa sababu nilitaka kufanyia kazi nje. Tangu nianze mimi nilikuwa natamani sana kazi zangu ziwe zisiwe nchi moja. Naam. So I decided kufanya video Uganda. She showed up on time, she was supportive. Nakumbuka by the nilikuwa na nywele ndefu. Nikapakwa rangi, nywele ikaharibika. Jamani. Nikasema sawa, acha ninyoe, alafu nitavaa wig kwenye video. Sasa nilipovaa wig nikasikia joto ilikuwa sana, nikatoa. Nilipotoa Juliana akaniambia what wow. is that? Akaniambia if you shoot this video with that wig, you will shoot alone. That's how the Kipara started, by the way. So we got shoot Bila and it was fantastic. So it is Juliana Kanyamuzi ambaye alifanya ukaanza ku maintain your short hair. Yeye ndo alifanya nitubutu kuwa nayo kwa video kwa mara ya kwanza, alafu baadaye mimi mwenyewe nikafurahi. Uka realize why not? Yeah. Kuna kuwa na tukiwa kabla twende kwa break, utakuta kuna kuwa na tetesi sana kwamba ati mwanamke hamsaidii, ni vigumu kwa wanawake kushikiliana baina yao. Lakini mimi nakuona wewe umefanya na Juliana na unaelezea hewani kwamba alikusimamia sana hadi akatumia hela zake mwenyewe kwenye flight kuja. Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Sasa ndio nataka tulizungumzie hilo. Yeah. What is your take on that? Wanawake ni maadui wa wenzao ama kuna utofauti siku hizi mambo yamebadilika? Tunapo fight for equal rights, tunashikana mikono na miguu pamoja. Tunachuki sana, tunashindana. Sasa ndio maana mimi kila mtu anapenda mamake, kwa sababu utakuta mamako ndio mwanamke mmoja ambaye anataka kufanikiwa zaidi yake. Kuna wimbo ni by the mimi wanaume sio wanawake. Siku anaamini, kwa sababu mimi naamini kwamba muziki wangu ni wa wanawake. Lakini nilipotoa wimbo wangu in January Nitadata, nikafanya challenge watu wajifilm wanitumie. Naam.
ilikuwa wanaume tu peke yao. Eh, alafu naona wasanii wenzangu wa kiume wakifanya yeah. Eh, my sister do wasichana warembo wengine sijui wanajifilm kwa bafu nini na nini. Ndio nikakuta kuelewa ni ukweli wasichana kusema kweli we don't support each other a lot. Ndio maana naendaga nikilalamika Juliana because she really alisaidia sana, alikuwa positive. Sio kilalamika ukitoa sifa. Nikitoa thank you. Nikitoa sifa kwa sababu ni siku expect iwe hivyo. Nilitamani sana kuimba na mwanamke lakini nilikuwa na expect iwe vigumu sana, but it went very well and I'm very thankful. Do you believe maybe ni negative poles attract, positive poles repel? Kwa hiyo mwanamke na mwanamke wana repel, mwanamke na mwanamume wana attract. Lakini wanaume si wanapeanaga support. Oha, now that is the catch. Mwanamume atamsupport mwanamume mwenzie. Okay. Ndio na collab za wasichana hata sio nyingi. Na viliwaga zinapendeza. Na ni nzuri. Lakini sio nyingi. Sio ya chuki. Tunachuki sana. Siku ya leo tufikirie hilo jambo. Yeah. Tufikirie swala zima la kupunguza chuki. Na competition. Theme ya mwaka huu kwenye International Women's Day ni think equal, build smart, innovate for change. Nitarudia ili msikilizaji anielewe pamoja na wewe, ndio nipe wazo lako kuhusiana na theme hii. Theme ya International Women's Day mwaka huu ni think equal, build smart, innovate for change. Hili linakupa changamoto ipi kama mwanamke wa leo? Niambie kwa Kiswahili. Tuwe na mawazo ambayo yanafikiria sawa na wanaume. Tuwe na wanaume. Si ndio eh? Yeah. Alafu tujijenge smartly. Unajua ile kuwa na hekima. Kuwa wise kidogo. Alafu tuweze kufagilia ile swala la mabadiliko, to embrace change. Yes. La kwanza tunajua, tushajua tuna changamoto nyingi. Of course it will always be like that. Sisi ndo tutazaa, sisi ndo tutakuwa wajawazito, sisi ndo ulisema nini? Sisi ndo uti wa mgongo katika jamii. It will always be like that. We know it. Sana sana sisi wanawake wa Kiafrika. Naam. Yeah, tuna changamoto nyingi. We know it, but we lazima tufanikiwe despite all that. So we have to work twice as hard. We have to work twice as hard. Na kwamba mara nyingi sisi wenyewe ndo tunajiweka chini. Kusema kweli. Okay. Yeah. Sisi wenyewe hatujiamini zaidi. Naona kama mara nyingi tunakubali kuwekwa chini. Okay. Yeah. Na mwanamke akijaribu kusimama, wanawake wenzake wanaona kama kwani wewe unafikiria nini? Sisi hatukufanya, mbona yeye afanye? Unaona? Oh, jamani, kabla uondoke studioni hayo mawazo tutakuwa tunayabadili na kuhakikisha kwamba mwanamke ndiye ambaye atampa mwanamke mwenzie shavu kwa kila jambo. Dakika 49 msikilizaji za katika baada ya 8:00 alasiri kwenye jengo nipo